Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora. Jisogezee habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Bauro Gist Andrew. Mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bauro Media kwa pokati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Lava Lava bana msanii All The From Safi kuibua mapya kwa mtoto jamii chini baada ya kufunguka kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mtoto jamii kuhusu yeye bana kuhama kutoka bwana kubwa Diamond. Hapa naizungumzia kwenye logo yake ya Wasafi kuhamia kwa mzima Alikiba. Hapa naizungumzia Kings Music, jambo ambalo kiukweli limekuwa likizua mjadala mingi sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa kifuatilia muziki wa bwana kubwa Diamond na kusema kwamba kama ni kweli Lava Lava anataka kuondoka Wasafi kuhamia kwa bwana kubwa Alikiba, basi atambue tu kwamba anamkosea Diamond, kwa sababu Alikiba na Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana uhasama wa muda mrefu sana. Sasa kitendo cha Yela Valava kama ni kweli anaondoka Wasafi kuhamia kwa mzima Alikiba itakuwa kama vile usaliti, ni kama swala la mzima chama bwana kuondoka Simba kuhamia Yanga. Kwa hiyo ni bora angehamia timu yoyote ili kuliko kuhamia Yanga, kwa sababu timu hizi bwana zina uadui wa muda mrefu sana, ndio kama bwana mkubwa Diamond na mzima Alikiba, kwa maana kwamba wana beef la muda mrefu sana. Sasa kitendo cha Valava kuonekana kwamba ana nia kuondoka Wasafi na kusambaa kwa taarifa kwamba ana mpango kuondoka Wasafi kuhamia kwa bwana mkubwa Alikiba utakuwa ni usaliti mkubwa sana. Ni kule ambapo tunazungumza baadhi ya mashabiki juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Sasa baada ya kuenea kwa taarifa bwana, siku ya jana kuna moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari cha Tanzania, mzima Lava Lava ambaye ni msanii wa Wasafi bwana, ameamua kulizungumzia hili swala baada ya maneno kwa mengi mtoko jamii kusema kwamba ukweli ni kwamba nimekaa kimya kwa muda mrefu na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mtoko jamii nimekuwa nikizisikia sana, lakini itoshe tu kusema kwamba mimi ni msanii, lakini pia inapofikia hatua kwamba ukubwa umekuwa kwa upande wangu natakiwa na mimi pia nisimame mimi kama mimi, na kiukweli mmenizoea kuwa sehemu moja kwa muda mrefu sana, sasa inanilazimu ya kwamba na mimi nibadilishe mazingira ili nione kwamba mazingira ambayo nitakao kuwepo pia yatakuwa na ukubwa gani kwa upande wangu, sababu muziki ni biashara na wasanii tunakuwa katika label kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa endapo kama msanii unakaa muda mrefu bila kuacha hit song, lakini pia endapo kama msanii unakaa muda mrefu bila kufanya show yoyote, ile kweli ni kwamba unakuwa ukichoka. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba niko tayari kwa lolote, kwa sababu amini Wasafi kweli ni label ambayo imenilea, lakini pia imenikuza mpaka hapa ambapo nimefika, ila itoshe tu kusema kwamba muda wangu kwa Wasafi uende kalaba umefika mwisho, japokuwa bado hakuna ratiba rasmi ya mimi kuondoka Wasafi, lakini lolote lile ambalo litakalowezekana kwangu litafanyika tu, kwa sababu mimi hivi sasa tayari ni msanii mkubwa, lakini pia nina jina na mashabiki ambao nipo nao, lakini pia nimeshakuwa mkubwa kuendelea kukaa kwenye label ambayo nimekaa kwa muda mrefu, itoshe kusema kwamba inatosha. Niko yule ambaye alizungumza mzima Lava Lava, japokuwa kuweka wazi moja kwa moja kusema kwamba ana mpango wa kuondoka Wasafi, lakini kwa hizi ambazo nimezungumza inaonyesha kwamba dhahiri shile kwamba yuko mbioni kuondoka Wasafi. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani vya Lava Lava alikuwa kilalamika kwa mtandao jamii juu ya bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho alikuwa akifanya, kusema kwamba Diamond bwana hivi sasa amekuwa akimpromote sana mwanadada Zuchu kuliko wasanii wa kiume hapo Wasafi, na hii inatokana na kile ambacho alikuwa kiripotiwa kwa mtandao jamii kuonekana kwamba Diamond bwana amekuwa akiwaogopa sana wasanii wa kiume, kwa sababu wamekuwa akimsaliti tokea Harmonize aondoke kwenye label ya bwana mkubwa Diamond. Diamond amekuwa kama vile moyo wake umekufa ganzi, ndio maana amekuwa akiwapromote sana wasanii wa kike ikiwemo mwanadada Zuchu, lakini pia bidada Angela ambaye tulisikia hivi karibuni kwamba yuko mbioni kujiunga Wasafi. Kwa dhahiri shida kwamba Diamond amewekeza nguvu zake nyingi sana kwa upande wa wanawake ikiwemo mwanadada Zuchu, na ndio maana Lava Lava huenda kwa laba amechoshwa na hiyo, kwa sababu ni muda mrefu sana Lava Lava anakaa kimya bila kuacha hit song, lakini akiacha hit song moja anakaa kwa muda mrefu sana bila kuacha nyingine. Lakini pia Lava Lava bana amekuwa mkimya sana wa kufanya show, akifanya show labda hiyo Wasafi Festival ambayo amekuwa akisimamia na Diamond, lakini usema kwamba show zile za kutoka nje nchi kama wasanii wenzie kwa upande wa Lava Lava, hicho kitu bana hakuna, ndicho ambacho kinamuumiza sana mzima Lava Lava, na ndio maana huenda kalaba mzima huyu bana yuko mbioni kuondoka Wasafi kwa kile ambacho alikizungumza. Lakini pia hata kwa interview ambayo amekuwa akifanya na moja kitu cha habari kwa Tanzania siku ya jana, ameonyesha dhahiri shahiri kwamba yuko mbioni kuondoka Wasafi. Lakini pia Lava Lava alizungumza kusema kwamba hajawahi kuwa na mgogoro wote ule na mzima Alikiba, na wala hakuwahi kuwa na beef na Alikiba, kwa dhahiri shahiri kwamba yuko tayari kwa lolote lile. Kwa hiyo kiukweli Lava Lava huenda soon as possible akasaini out kutoka bwana mkubwa Diamond kuhamia kwa mzima Alikiba. Lakini pia kipindi fulani vikuko na rumors ambazo zinaendelea kutoka jamii kuonekana kwamba msanii wa Alikiba hapa anazungumzia bwana mkubwa Kituga yuko na mpango wa kuondoka bwana mkubwa Alikiba kuhamia Wasafi, na maneno yalikuwa mengi sana mpaka baadaye Kituga mwenyewe akaja kulizungumzia hili swala kusema kwamba bado ni msanii wa Kings Music na ni ngumu sana kuondoka na label hiyo ya Kings Music. Sasa hatujui kwa mzima Lava Lava huenda labda kuna nyimbo ambayo amekuwa akiandaa kutaka kuiachia, kwa hiyo huenda anatafuta tu trending kutoka jamii, lakini kusema kwamba ataondoka bwana mkubwa Diamond hicho kitu si
season, kule ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho alikizungumza bwana kubwa la Vlava. Lakini kubwa ambalo limekuwa likashangaza watu wengi sana ni picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mtandao wa kijamii, ambapo nimekusogezea hapo mpenzi Fadlibo Media kwamba mzee mzima la Vlava yuko na bwana kubwa Alikiba. Sasa kitendo cha la Vlava kuwa na Alikiba bana, hii bado inaonyesha kwamba huenda la Vlava yuko mbioni bwana kuondoka Wasafi kweli kuhamia Kings Music bwana kubwa Alikiba. Lakini pia hata kipindi fulani hivi nikukumbushe tu kwamba Alikiba alishawahi kumsifia bwana kubwa la Vlava kusema kwamba la Vlava ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakifanya poa sana. Kwa hiyo haya yote kiunganisha, itoshe tu kusema kwamba la Vlava yuko mbioni kuondoka Wasafi. Ni swala la muda tu, tukae na kusubiri jua hiki ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi interview ambazo amekuwa akizifanya mzee mzima la Vlava na kuonesha kwamba yuko mbioni kuondoka Wasafi. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fadlibo wetu wa Baomedi. Sasa wewe kama mpenzi fadiliaji wa mitandao na mpenzi fadili wetu wa channel yetu ya Baomedia, unaanza kuzungumza juu hiki ambacho tumesogezea, em drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend. Unaamini kwamba ni kweli la Vlava yuko mbioni kuondoka Wasafi kwa mia kwa bwana mkubwa Alikiba? Hapa naizungumzia Kings Music. Na endapo kama ni kweli la Vlava ataondoka bwana mkubwa Diamond kwa mia Kings Music ya mzee mzima Alikiba, unaanza kumwambia bwana mkubwa la Vlava juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. Top to next video, I hope you enjoyed. Rafikia fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndo mwanzo wa Digital Calm kwa Trend Baba Media, ambacho naomba tu ningeendelea kusalimia nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia zote notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mwanzo utafikia, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Baki nasi for more update, maana Baba Media ni kituo chako bora unja kupata update zote za mastamba wanaopenda ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kubonyeza neno kwa subscribe itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Baba Media kwa wakati. Baki nasi for more update.